Karibu tena mpenzi mtazamaji, bado tunaendelea na mjadala wetu na Daktari Magige ambao amefahamika sana katika upande wa madawa za kienyeji. Ama tusemeje daktari, herbalist, sio? Daktari wa mitishamba kutoka Makini Herbal Clinic. Daktari, tumeongea kwamba umekuwa nafikia wagonjwa. Wale haswa walikuwa nakupigia simu, unajua wazi yuko katika hali mbaya. Inabidi usafiri, uende ukafikia, kupatia direction, umfikie mahali yuko. Daktari, huja niambia, hizi dawa unazitoa wapi? Umesema kwamba unatafuta. Je, unapotafuta, unaweza kujua dawa ziko wapi? How? Najaribu kufikiria, unapata aje hizi dawa? Catherine, ilo ni swali zuri sana. Jambo la kwanza, nimekuwa nikiunga mkono serikali kwa wito wake wa kulinda misitu. Misitu ni uhai. Na kama tunavyosema kwamba utakumbuka wakati wa enzi za hayati mzee Daniel Moi akiwa anasema ukikata mti mmoja panda mmoja au mbili. Sasa kwa hivyo unakuta kwamba misitu ni kitu ambacho kwamba kimekuwa katika hali ya kuweza kutusaidia katika mambo mengi tu. Mbali na madawa, ni kama vile tunajua kwamba inaweza kuleta mvua na mambo ya kupata fresh air. Sasa basi, kufuatana na jinsi ya kupata haya madawa, inabidi tuweze kusafiri mpaka nchi za nje. Dawa nyingi za mitishamba utaweza tu kuzipata katika msitu ambao ni mkubwa, msitu ambao umekomaa, ama kwa Kiingereza wanasema the indigenous nini forest. Kwa hivyo unapata kwamba tumekuwa tukisafiri mpaka katika misitu kama ya Kongo. Msitu wa Kongo ni msitu mkubwa sana, na pale ndani kuna miti ya kila aina, kuna mizizi, matawi na kila aina. Kwa hivyo pale unaweza kupata dawa ambazo utaweza kuzifanyia research na ujikute kwamba umepata uwezo wa kuweza kutibu ama kutatua magonjwa mengi sana kupitia msitu kama huu. Isipokuwa tu ni kwamba hapo awali tulikuwa kuna kikosi maalum ambacho tulikuwa tunapatiwa na serikali ya Kongo ya kuweza kutuingiza katika ule msitu, lakini kufuatana na hali ambazo hali za kutokuelewana baina yao wenyewe ama ule mgogoro ambao uko nao, unapata kwamba siku hizi sio safe sana. Okay. Kwa hivyo tunajaribu kuavoid, lakini nashukuru sana kwa uhusiano mzuri uliopo baina nchi yetu ya Kenya na serikali ya Brazil. Kwa sababu kupitia uhusiano huo tumeweza kupata kibali cha kuingia katika msitu mkubwa wa Amazon nchini Brazil. Umekanyaga Amazon Forest wewe daktari? Sio mara moja au mbili. Ni trip ambazo tumekuwa tukizipiga, kwa sababu pale ndipo ambapo tunapoweza kupata dawa nyingi zinazoweza kutusaidia katika masuala kama haya. Kwa sababu unafikiri sio rahisi kupata dawa ambayo inaweza kumaliza uvimbe kama wa fibroid katika kina mama pasipo kufanyiwa upasuaji, na sisi mchanganyiko wetu unakwenda kumaliza dawa kama hizo pamoja na magonjwa mengine mengi tu. Kwa hivyo unakuta kwamba msitu huo umeweza kutusaidia sana. Vile vile pia unakuta kwamba hasa katika upande wa janja la corona, tumekuwa tukijaribu sana kuwasaidia watu kuweza kukinga, sio kutibu, kuweza kukinga, kujizuia na janga hili. Immunity. Naam. Kwa sababu unajua once you boost your immunity, unajikuta kwamba uko katika hali njema ya kuweza kupambana na hali kama hiyo. Kwa hivyo tumekuwa tukijaribu kuwapatia watu supplement ama dawa ambazo zinazokwenda kuboost immunity, na mtu anajaribu kuwa katika, kumbuka kwamba hii sio kutibu bali ni kukinga. Kwa hivyo na vile vile pia ukiangalia utapata kwamba kitu kikubwa ambacho kimekuwa kinasaidia katika kinga ya janga hili hasa katika taifa letu ama bara letu la Afrika ni organic food, ni vyakula vya miti tu ambavyo hivyo pia ni part of miti shamba, na vimekuwa vinasaidia sana, kwa sababu watu hapo awali walikuwa hawajui maana
ya ginger ama tangawizi. Walikuwa hawajui thamani yake ni nini. Watu walikuwa hawajui thamani ya kitunguu saumu ni nini. Watu walikuwa hawajui hata mambo kama ya tamarind. Yes. Ni nini, lakini hivi ni vitu ambavyo kwamba mchanganyiko wake na ukivifanya kuwa ni vitu vya kutumia mara kwa mara, basi huwa ni kwamba vinakupatia uwezo wa kujizuia na maradhi mengi tu, hasa haya ambayo yanasambaa sambaa kama vile homa. Kwa hivyo hivyo ndivyo ilivyo. Vile vile pia ningeweza tu kutoa ushauri kidogo kwa wanapwani. Wamejaliwa sana kupata huo mtu unafahamika kama mwarubaini. Wasiupuuze. Una manufaa makubwa na waendelee kulinda na kutumia kama vile mwanzo. Lakini isiwe kwamba ndio sababu ya wao kutokuwafanya wakose kwenda hospitalini. Iwapo kama maumivu yamezidi, basi fika kumuona daktari. Lakini katika hali ya kawaida ambapo kwamba unasikia malaria na kuanza mahali kama hiyo, ukitumia mwarubaini na uone umepeleka vizuri, well and good. Lakini kama hali kama hiyo itapasisti, basi jaribu ufike kwa daktari uweze kupimwa na ujue utapata nini. Kweli. Daktari, uko na information. Kwa hivyo kumaanisha hapa Kenya hatuna misitu. Tunafikiri tunayo na kumbe hatuna. Naweza nikasema kwamba misitu ni michache, lakini ndio hivyo kama vile unavyoona kwamba serikali inajaribu sana kupigania kuilinda hii ambayo iliyobaki. Kwa sababu unajua mtu ataona thamani ya kukata msitu na kukata zile miti kwenda kuuza makaa. Lakini hajaona thamani ya huu mti una manufaa gani zaidi. Kwa sababu kumbuka kwamba sisi tukiwa kama watafiti wa dawa za miti shamba huwa hatukati miti. Tunafanya tu kwenda kutoa kiasi na mti unaendelea kukua. Kwa hivyo hata kama tutakwenda kupruni baada ya muda fulani utamea tena. Lakini yule mchoma makaa huwa ameenda kukata kabisa. Kwa hivyo inakuwa tayari kaishaacha kashakata, ameshamaliza. Daktari, hongera kwa kazi nzuri unayofanya. Na sasa tuongelelee hili swala la vaccine ama chanjo. Wewe kama daktari, sijui kama ushachanjwa. Kama nilivyosema hapo awali, nashukuru sana kwamba serikali iliweza kutupatia sisi madaktari kipaumbele. Mimi pia ni mmoja kati ya watu ambao niliweza kupata chanjo hiyo hapo mbele, na vile vile pia ni kwamba mimi pamoja na watu wangu katika kliniki tumeweza kupata chanjo hiyo. Na ninawahimiza sana watu wengine wote waweze kutafuta nafasi au muda wa kuweza kupata chanjo hiyo, kwa sababu kama tunavyofahamu ni kwamba hili janga limekuja na limesambaa sana, na mpaka dakika hii liko katika hali ambayo halijapata nafasi ya kuwa controlled vizuri. Kwa hivyo iwapo kama utapata chanjo, basi ni kwamba umejiweka katika nafasi nzuri ya kuendelea na maisha yako, kujilinda wewe mwenyewe na wale ambao wako karibu na wewe. Asante. Kwa hivyo unaniambia mimi na crew tafadhalini sana, kama bado hamjapata chanjo, fateni wito wangu ama wito wa serikali kwa ujumla kwa kupata chanjo hiyo, kwani ni muhimu, sio nyinyi tu bali nyinyi na familia zenu, na kama mtaweza pia kusambaza habari kwa watu wengine, fanyeni. Asante sana. Asante sana kwa mawaidha yako. Daktari, tumeongea mambo mengi kuhusu corona na kuhusu safari yako ya kukua daktari. Unafanya kazi nzuri sana katika jamii. Huyu Daktari Magige, baada ya miaka mitatu ama mitano, tumtarajie awe wapi? Matarajio ni makubwa, na matarajio haya makubwa bado ni pale pale tu katika kusaidia maisha ama kuboresha afya za watu. Hivi sasa ni kwamba tuna clinics, sio hospitali. Lakini mpango kama ulivyosema, miaka mitatu, minne, mitano ijayo, ni kwamba Makini Herbal Clinic iwe na hospitali kuu kama referral, ambapo kwamba watu wanakuja wanalazwa, kila aina ya vipimo vinapatikana pale na mambo kama hayo. Kwa mfano kama saizi mtu ambaye anahitaji kulazwa, inabidi kwamba tunamrifaa katika hospitali zingine za kitaifa ama za kibinafsi. Lakini kama ulivyosema, ni kwamba majaliwa yake Mwenyezi Mungu, hiyo ndio nia ambayo tuko nayo, na imani kubwa sana kwamba tutaweza kufanikisha na kuwa na hospitali kadhaa ndani ya nchi na nje ya nchi vile vile. Okay. Na labda pengine ningeweza kusema tu kwamba
Imani hiyo niko nayo sana, kwa sababu imedhihirisha wazi kwamba hivi sasa tunavyozungumza watu wamejua umuhimu wa dawa za mitishamba. Kwa hivyo unakuta kwamba hata watu wengi ambao wanatufikia sisi hapa ni wale ambao kwanza wamezunguka kule kwingineko, baada ya kushinda ndio wanakuja hapa. Sasa wanapofanikiwa hapa unakuta kwamba siku zote alikuwa ni mtu wa dawa za mitishamba. Na uzuri wa dawa kama hizi ni kwamba huwa haziachi madhara yote katika mwili wako. Kweli. Daktari, katika hii hali tuna imani kwamba ama tunaomba kwamba korona iishe. Hata kama itakuwa ni kama vile malaria. Kwa hivyo sijui unaweza kuambia nini mtazamaji kama parting shot yako kwamba atahadhari. Sijui unaweza kuambia nini mtazamaji. Hali kama hii ni hali ambayo serikali imekuwa ikihimiza sana. Na imekuwa ikihimiza kwa watu ama kwa raia kwa ujumla waweze ku take care of themselves. Keep distance. Wash your hands. Sanitize yourself. Hii ni hali ambayo kwamba itakuwa inakusaidia wewe mwenyewe binafsi, familia yako na watu ambao wako karibu na wewe. Janga hili la corona lipo na bado lipo na hatujui litakwisha lini. Ingawaje tunaomba Mungu kwamba liishe soon as possible, maisha yaweze kurudi kama kawaida. Lakini kwa sasa tafadhalini tuendelee kuchukua tahadhari ili kusudi tujiweke katika afya njema. Mtazamaji, umesikia wasia ama advice kutoka kwa daktari Dr. Magige. Tafadhali fata maagizo ya WHO, na umesikia mwenyewe kwamba tuoshe mikono, tuvae mask. Kama una lazima ya kutoka, basi ni uvae mask. Nenda fanya kilichokupeleka, urudi nyumbani na keep distance ili tuweze kuwa wazima na kuhitaji unanihitaji. Asante sana kwa muda wako. Ni mimi Catherine Buluma. Kwa heri hadi wiki ijayo. Kwa heri.